Wametembea kutoka bunge hawajabeba silaha yoyote ni wa amani na wanaandamana na wafuasi wetu lakini tunapigwa tia gas na hakuna makosa ambayo tumefanya taifa hili la Kenya haliwezi kutawaliwa kiimla sisi tuna haki ya kufanya maandamano ya amani tunasema ije mvua ije jua lazima tutaandamana leo Tunataka kila mtu akuje KICC sasa safari yetu iendelee mpaka kule pale. Mheshimiwa. Mheshimiwa mpendanga hiyo. Tunataka kutoa onyo saa hii. Yeah. Police. Yeah. Stay out of this. Yeah. The business of the police is to ensure security watu wetu na security ya kila mtu. Hii maneno ya polisi kushika watu wetu, kutuatia gas, we want to give an order now. To the police commander up on Nairobi withdraw your boys from the streets wacha sisi tufanye kazi yetu hatuna vita na mtu yeyote vile sisi kuna amesema hatujabeba silaha yoyote hatujabeba mtu yeyote hatupigi kitu cha mtu yeyote polisi waende wafanye ile kazi nyingine wameajiriwa kufanya sisi wajana na sisi kufanya maandamano Tulikuwa tunaelekea mahali tuende tukasimame tu tunywe maji. Kukakuja plain clothes police. Walikuja saini ya 10 wakavuka barabara wakatufuata hapa karibu na KCC. Na wakamshika kaka yetu anaitwa Yogo. Wakapokonya simu. Wakapokonya wakarudi. Wamemshika wakamweka ndani. Ukisimama mahali ni hatia. Katiba yetu imeruhusu usimame na sisi tulikuwa tumesimama peke yake wamwachilie ndugu yetu Yogo aende kufanya kile ambacho amekubalika na sheria kufanya wamwache Yogo wamwache Yogo Lazima elimu ikuwe free ama isikuwe free? Free! Lazima elimu ikuwe nini? Free!
Korogosho, tunaambia hapa polisi, polisi wako hapa, wanaishi kwa utamaduni. Nataka tumkuje tuungane na nyinyi. Ndio utiwaji na wananchi na ila kuwapiga kontiani. Thank you.